Je, ni kweli kwamba ukiacha ukeketaji na mila zote zitakuwa zimekufa? Sio kweli. Sasa kwa kwenda nipelekea yandoni kwa kuiba. Lakini ya mbaya ikapitia. Hebu semeni watu namna hiyo. How many of you would like to go through the cutting? Ni nani? Sebu semeni watu sauti moja? Nobody. Assalamu alaikum. Annaga gudniin farak no malah. Gudniin wa gudniin. إلهي حبنتن او ابوري او شقاء او ابوري إذي نحن بناني وحاين سدح مال مالي يليك بحي الملك يقول لي تدور بلي يشبك ما انت تتران ويا نزعون Kimi na uwa manosu na wara wa mihe uwa mdawa. Lam saa nyaki sigula ya. Between 100 and 140 million girls and women, mostly in Africa, in 28 countries of Africa, have undergone genital mutilation. Is that there is now a movement of grassroots activism. Après la sensibilisation. People now have moved a little bit beyond the cultural practice to seeing FGM as a major human rights abuse.